mataifa kama Rwanda na Uganda. Mark Namaswa, KTN Leo. Bodi ya uchaguzi katika chama cha ODM itaandaa uchaguzi mpya wa mchujo katika kaunti ya Busia, ikihusisha maeneo bunge ya Teso ya kaskazini na Teso ya kusini, wala sio katika kaunti nzima ya Busia. Hii ni kufuatia madai kwamba idadi ya kura zilizohesabiwa katika maeneo bunge hayo ilizidi ile idadi ya wapiga kura ambao wamesajiliwa. The results for Busia gubernatorial nominations, as you know, were nullified because of massive irregularities that we noted as a board, and we have ordered for a repeat on the 25th. Are actually going to only repeat Teso North and Teso South. That is the decision of this board, because the rest of the results were okay, and we don't have to disturb the whole county just for purposes of this repeat. We intend to do better in terms of preparations, and we intend to ensure that we have a free and fair exercise. We have removed all the officers who had participated in the earlier exercise.